hii bahari Dodoma. Tumelewana. Mimi nitapeleka bahari Dodoma. Wanipe tu nafasi. I'll give them the ocean to go. I'll do it. Na nyinyi watoto hamuelewi hivyo. Sijui mnaelewa. Hawaelewi hawa. Mimi naelewa kwamba hii ni kazi ya kawaida tu. Tapeleka bahari Dodoma na samaki watavua kule Dodoma. Ndugu zetu wa Gogo na mizigo watapakia huko kwa Dodoma. Sio lazima bahari ya Mungu, Mungu ataumba vitu vingapi? Mungu alishaumba bahari na sisi tunaomba bahari. Pale Suez pale unaona? Wewe ulisoma bahari ya Suez Canal? Ukusoma? Mama ulisoma bahari ya Suez Canal? Kuja soma, sasa mtu akisema unaona ajabu mtu.